member of parliament. Naona. Okay, Uganda tukianza back then, eh? Uganda amesaidia wasee wengi. I mean, he's from a humble background. Ni msetu alikuwa na uzangatuo maeneo ya gazeti hapa hivi mtaani. Yani hiyo ni niseme 30 years ago. Alikuja huku kabla hata kukujengwe. Ameishi huku na watu, anakatu hapa hivi. Unacheki? Kwa ile ghorofa yake tu hapo mahali buba na litashida nataka kubomoa, hapo ndiye anaishi na wasee. Unaona? Na ni msee amependwa na wasee wengi, in fact, anasaidia wasee wengi. Uganda amesaidia wasee wengi. The youth who are working with Uganda, hakuna mtu mwenye hata aendeshi gari. Kila mkwako, they are rich. I think you've met them. You know? Ni mtu akupatii samaki. Ni mtu wa kukuonesha au venye unaweza vuna vua hiyo samaki. Unacheki? Na ame empower. In fact, unaona hizi maploti ma title hizi zikisumbua. Alikuwa anazipea, alikuwa anashughulikia na watu kabisa, na ameshughulika bado, still bado anashughulikana. And yeye ni mtu ameweka Embakasi Ward. Design nyingine kama ingekuwa ni Embakasi East, tungekuwa tu kila mtu angekuwa amefurahia. Because Embakasi Ward watu wameshikana hivi. Kuna yule unity inaonekana. Unacheki? Unaona? And then kuna so many things. Unaona, you know, Uganda ana chip in kwa kusaidia actually na roho yake yote. Amepeana kazi kwa vijana. Amepeana maploti, unacheki? Hizi public utilities, hizi wanasema TCG nini, hiziko. Hakuna shamba ingine ya Uganda amegrab ama nini. Yona, hizo ni siasa tunajua, na ni siasa zile duni. Kwa hivyo Uganda is a very humble leader. Na through experience, hakuna miaka mingi sana kwa hii siasa. In fact, wakati alikuwa naanza kuwa councillor by then, kiongozi wetu babu alikuwa bado, I think alikuwa class 7 ama class 6 hapo. So ni mzee ako na experience sana. Haya basi, of course manzi tuko na pia Rais wa Emba kama kawaida ndani ya house. Stand supporter.